amfundisha sahaba wake, amwambia ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe. Na nafikiri ni Muadh. Muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu atakuhifadhi wewe. Wako katika msafara. Tena angalia yani Al-Habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, uko katika safari na sahaba wake, bado ampa da'wa na kunjenga tauhidi. Sikuweko safari uko kwenye gari ukawa hujenga wafuasi wako chuki. Sivo, sio dini. Jenga wafuasi wako dini. Amwambia muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Kwa maana ihifadhi dini yake na Mungu atakuhifadhi. Na ni kweli Mungu sharti hilo ameliweka. Intansurullaha wa yuthabbit aqdamakum. Mukimpa nusra Allah, kwa maana mukinusuru dini yake, na Mungu atawanusuru nyinyi. Kuinusuru dini yake ni kuwa chonjo na dini isikosolewe. Ni kuwa chonjo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasiharibiwe. Nyinyi mwataka kusema sisi tutaepukana na vita katika dunia hii? Haiwezekani. Kwa sababu kuna wanaojitahidi kutaka kuyakosoa mafunzo ya Mtume. Sasa jitihada katika kukosoa mafunzo ya Mtume. Waambiwa wewe sasa jitahidi katika kuregesha mafunzo ya Mtume. Muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu atakuhifadhi wewe. Kisha kaambia muhifadhi Mwenyezi Mungu, utampata Mungu uko mbele yako. Kwa kuwa Mungu uko na wewe kwa lolote, kwa kuwa umehifadhi dini yake. Kisha kamwambia ukimuomba, muombe nani? Subhanallah. Yani kwa maana ukifanya maombi wewe muombe Mwenyezi Mungu. Ukitaka msaada, pia mtake msaada Mwenyezi Mungu, kwa sababu mchangazo letu katika swala tano ikhwatal iman hupita katika suratul Fatiha, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Kwa maana pekee yako tunakuabudu na pekee yako tunataka msaada. Hapo hapo baada ya changazo la vipindi vitano, kisha unaotaka misaada wewe. Huenda kwa wengine wataka misaada kwao. Na hapo umemwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu. Sasa umuonapo mtu ameepuka kwenye iyaka na abudu wa iyaka na stain, humwambia Mungu peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Mara unamuona kwamba kwa amefunga hirizi. Ukimwambia mbona umefunga hirizi? Umekwamba najisaidia nayo. Iyaka na abudu ende wapi? Vita vimetuepuka? Tutatafautiana, hatutafautiana? Kwa hivyo ni hayo ndugu zanguni. Siko kwamba hakuna vita shekhe. Vita viko kwenye wewe mwenyewe kuhalifu ulilolichangaza. Wewe watangaza iyaka na abudu wa iyaka na stain, huku na ulivo vitegemea. Iyaka na abudu wa iyaka na stain, kuna miti fulani mpaka wendoka weke nadhiri zako. Iyaka na abudu wa iyaka na stain, kuna miji kaburi fulani mpaka wendoka chie komba na mbizi huko. Tatafotiana, tutafotiana. Tukisema hivyo huwa tutangazi vita, wala huwa tumewalenga watu fulani. Ni tauhidi, kalima tauhidi inaweka wazi mambo kama hayo. Na kalima tauhidi jamaa hawataki kukifafanua itakiwavo, kwa sababu kikifafanuliwa kitakiwavo itapinga watu mambo mengi. Kwa sababu kalima tauhidi yaja kutugonga mpaka sisi. Hapa mimi sikupata nusra kwa yote. Kwenye kilima cha tauhid lazima pana mambo fulani yanirekebisha mpaka mimi. Mtukubalini tu tuwateni ukaidi. Mkukubali tu ya kwamba kuwa hapa kweli nimefanya makosa, Mungu wangu la tuakhidhna in nasina au akhtana, surrender. Masala yende, Mungu akupe taufiki usonge mbele katika gurudumu hili la dini. Lakini sio kwamba kuwa kukita kwenye ushindani ya kwamba la ilaha illa Allah ya kuelekeza huku na wewe waivute utakavo. Alimfunza sahabiyun jalil. Kisha sikiliza mbele ya safari kasemaje Mtume kumwambia bwana. Akamwambia kisha jua kwamba umma ya salam. Yaani sisi hapa hunyoshewa kidole na mtu mmoja tu. Wewe nitakuonyesha hulali usiku kucha. Na ni mtu amekwambiaje? Nitakuonyesha. Na kwenye itikadi yako katika kule kunyoshewa kidole kwambia nitakuonyesha, usema salama ndakushalango mimi. Na mwanadamu huo. Tumefahamiana? Mwanadamu kama wewe
mwenye umbile moja kama wewe, nyote mwatoka kwenye asili moja ya udongo, kufadhiliana na ubora Mungu katutangazia, tukaidhili sisi wenyewe, tukawapa nguvu wenye kuchudhili wakachufinika kabisa. Mwenyezi Mungu asema, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi. Bas shika hilo, shika inna akramakum inda Allahi atqakum. Ikiwa sincha Mungu wewe, kuwa utakavyo kuwa na cheo ulicho nacho, hata ukasujudiwa na walimwengu wote, lakini atqa Allah ni yule ambaye uko karibu na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wewe. Hapa tu katika dunia sisi udanganyana, ndipo ukinyoshiwa kidole na mtu fulani sema ya salama ndakusha langu mimi. Nani huyo unamwambia ndakusha lako? Mwanadamu kama wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia sahaba wake, jua kwamba umma ndugu zanguni, wacha mmoja umma ukajikusanya kwa lengo la kukunufaisha, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa lile aliloliandika Mwenyezi Mungu. Na wakajikusanya umma kwa lengo la kukudhuru, umma watakijichu, umma wakajikusanya kwa lengo la kukudhuru, hawakudhuru isipokuwa kwa lile aliloliandika Mwenyezi Mungu. Kisha akasema, kalamu zimeinuliwa na wino umekauka. Maana yake ni nini kufunga hadithi kivi? Kwa maana kalamu imeinuliwa, kazi yake ya kuandika imeisha, na wino ushakauka ni kwa kuwa litapicha lile alitakalo Mungu. Halipichi lingine. Alitakalo Mungu ndilo litakalo. Khalas. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia udhurike, utadhurika. Ikiwa Mwenyezi Mungu hataki udhurike, wangajikusanya walimwengu wote, huwezi kudhurika. Kuna watu wanaochewa katika dunia hii kama wachawi. Kuna watu wanaochewa katika dunia hii kana majini. Kuna watu wanaochewa katika dunia hii kana marohani. Si hizi akida tauhidi kalima ya la ilaha illallah si imepotea kupitia kwa marohani? Kalima la ilaha illallah si imepotea kupitia kwa majini? Mtu akiambiwa fulani una majini, basi utansujudia. Nini? Ah, ukimtezea uleta kutumia. Kwani hapo jini wanapaka ama wanaimbwa? Eh? Au hapo jini nkuku ama mbuzi ama kondoo ule? Nenda kale kuku upate manufaa. Achoseme kwamba usicheze na fulani fulani ule ya majini. Majini nani? Majini na sisi tumeletwa kwa jukumu moja. Jukumu hili hili la ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa. Hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Kisha Mungu asema, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mjini gani mwenye nguvu kushinda Mwenyezi Mungu? Rohani gani mwenye nguvu kushinda Mwenyezi Mungu? Leo kiambiwa kwamba usinchezee fulani una jini itakuchumia, tauhidi yako inaondoka. La ilaha illallah inapotea. Basi haina haja bwana, ndio tusikizane, usinitumie. Nani aweza haji akutumie? Kwani hoji nini imbwa jamani? Sasa hapa ndipo ambapo lazima kutofautiana kwa namna hii. Mwenyezi Mungu asema, havo viumbe kama nyinyi hawawezi kuadhuru mpaka atake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini sasa sisi tuko watu wanyenyekea kwa watu kama hao, awe watu waogopa kwa kuwa pengine watachuroga ama pengine watatuapiza ama pengine watatutumia. La. Muhifadhi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Umma ungajikusanya, hawawezi kukudhuru kwa lolote wala hawawezi kukunufaisha kwa lolote. Hii ndiyo kalima ya la ilaha illa Allah ikhwatal iman. La ilaha illa Allah yapinga wewe sema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanavyoona wakasema kwenye kilma hiki la ilaha illa Allah pana mawili, pana kitu nafyun wa ithbatun, pana kupinga kukataa miungu yote na pana kuthibitisha ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja. La ilaha illa Allah wapinga wewe wenye kutegemewa wasiostahiki na wathibitishia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayestahiki kutegemewa. Ukishakutangaza hilo ndugu zanguni, khalas kita kwenye la ilaha illa Allah. Nitakupa mifano ambao ni hai, ambao tutachukua kwamba kuwa ni namudhaji kwetu sisi ili tuige
hata kama hatutapata yote, lakini pia tusikose yote, ili tupate kuthubutu katika la ilaha illallah. Ndugu katika imani, wale ashabab walotajwa katika Qur'ani tukufu, kwanza musishtuke likiitwa achikitaja ashabab. Na ulimwengu wetu umekuwa ukitaja ashabab, watu wote hunyosha mashikio. Ashabab. Na imechukuliwa kwamba kuwa hii sasa mbarabara, ikiwa mtu amekosa namna ya kumsaliti mwenzake, huenda kumsaliti kupitia kwa jina la. Ndivo sivyo. Lakini walimwengu wote na watusikie leo, sisi hatuepukani kuwa ashabab. Maana tukilikata la ushabab, utalitaka lipi? Ni anisa? Au ni albanat? Hapana. Sisi ni nani? Ashabab. Hata kuna wasiwasi wote, kanda zitatembea, sisi ni ashabab. Kwa sababu gani? Hatuwezi sisi kusema si ashabab. Mkisema si ashabab, hatujui sasa mutatupeleka, na hatutaki kupelekwa mutakapo nyinyi. Sisi otaka kuhita hapa hapa kwamba kuwa sisi ni ashabab. Mabarobaro. Mabarobaro hawa metajwa katika suratul Kahf. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Tafsiri zote zinasema hakika hao walikuwa vijana, ni mabarobaro walomuamini Mola wao, walipomuamini Mola wao tukawazidishia uongofu. Kumbe hapa imani ikizidi uongofu huzidishiwa, na ni Qur'ani na neno la Mungu halianguki. Wataka uzidishiwe uongofu, inshallah kita kwenye imani, izidi imani yako, katika sababu katika itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni kwa kuwa imani huzidi na imani inafanyeje? Inapungua. Wanavyoona wakatuambia imani huzidi kwa utiifu na imani hupungua kwa maasiya. Ukiasi sana imani inapungua na hatimaye kutoweka kabisa. Utiifu ukiwa sana imani yako inazidi, na uongofu Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye vijana alowataja katika suratul Kahf asema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Kaifa amanu bi rabbihim? Waliamini vipi kumwamini Mola wao? Haikukoma pale wao kutemka kalimatu shahada au kukubali kwamba kuwa pana Mungu asiyestahiki mwingine yoyote kuabudiwa sikuwa yeye. Hapana, walilitumikia shahada lao. Shahada lao jama walilitumikia vipi? Ni Qur'ani tukufu inaeleza, asema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, kisha akasema warabatna ala qulubihim, tukathibitisha nyoyo zao. Shekhe, moyo wako kuthubutu baada ya jitihada yako utakaomuombe Mungu wako? Si wengi nyoyo zao zimethubutu katika dini. Na moyo desturi yake kwa jinsi mtume alivyosifu kuwa kama ndege hugeuka kila saa. Ni kama maji jinsi yanavyochemka kwenye sufuria. Ni kama sufi ilopeperushwa kwenye jangwa. Ndipo mtume kakita kwenye dua hii, na ni mtume saa zote akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma thabbit qalbi ala dinik, ewe Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kugeuka kila saa. Mtume akawa hili aliomba. Ikiwa mtume aliliomba la kuthubutu katika dini, na hakuna alokuwa na thabati katika dini kama nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa amekita kwenye maombi. Mimi na wewe tutataka tuombe thabati mara ngapi kwa siku? Na misimamo katika dini ndio hii ambayo nyinyi wenyewe mwaielewa. Tutataka saa zote tumwambie Mwenyezi Mungu thibitisha nyoyo zetu katika dini. Tena hususan ikiwa ni kijana, hususan ikiwa ni barobaro. Kwa sababu barobaro ni wepesi kuokotwa kwa lolote. Kwa lolote ni wepesi kuokotwa. Leo lakini akijitahidi kusema nimeamua kuwa mwanadini, ni amuombe Mwenyezi Mungu uthibitishe moyo wangu, uthibitishe moyo wangu katika dini. Taufiki kipita biidhnillahil karim, utaishi katika dunia hii kidini, na hakuna litakalokubabaisha kabisa. Tuna mwenendo sisi tumepewa, na tuna kisa tumerekodiwa. Imani yao ilithubutu kwa vitendo.
kwa sababu haitaki imani kutangaza bila kutenda. Na dunia tuliye nao, bila matendo hakutakuwa lolote. Bila kutenda hakutakuwa lolote. Maneno yataenda na kumesemwa sana. Lakini litakiwalo kidini, inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Wale walotangaza Mola wetu ni Mungu ndio la ilaha illa Allah, thumma istaqamu, kisha wakalingana wakakita kwenye la ilaha illa Allah. Natija yake ni kama ilivyoko mbele katika sura tatanazzalu alaihimul malaikatu walla takhafu mpaka mwisho su. Natija inayopatikana kwa mtu kutangaza shahada kisha kukita katika ile shahada. Hawa fitia ambao amanu bi rabbihim, na Mungu akasema wazidnahum huda, asema warabatna ala kulubihim, tukathibitisha nyoyo zao. Tulithibitisha nyoyo zao idh qamu, wakati walipofanyaje, waliposimama, tena wamesimama mbele ya mfalme jabari, shekhe, mbele ya mfalme jabari, wakasimama mbele yao. Kusimama mbele yao walisimama kutangaza nini? Wallahi walikwenda kulichangaza shahada lao. Waislamu watukufu, mabarobaro mlioko kwenye kijiji chetu hiki cha kidini, alisa kadhalik, kijiji cha dini, kijiji cha watu wanaopenda dini, na biidhinillahi alkarim kitageuka chote kiwe dini halisi inshallah, na miji yote iandame mfano wa hapa, na tayari hupigiwa mifano. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ni neema kabira. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki na athibitishe nyoyo zetu katika dini. Hilo ndilo la kuomba. Ukisha kumuomba Mungu wako, usigeuke kulia kumwangalia aliyoko kulia ni mwako ni nani, kwa sababu ni hatari. Uweza kuharibu imani yako kwa kumwangalia huu muhisani wangu. Uweza kuharibu imani yako kumwangalia huu ndugu yangu. Uweza ukaharibu dini yako kumwangalia huu jamaa, huu jirani. Hapana, kwenye dini ifanywe dini, kwa sababu dini, Abu Lahabi ukiangalia alikuweko kizazi chake kuungana na mtume, lakini mtume alikuweko mbali na Abu Lahabi mbali. Hii ndio dini, na dini ichukuliwe kinamna hiyo. Warabatna ala kulubihim, tulithibitisha nyoyo zao wakati waliposimama kutenda baada ya kutangaza imani yao. Si kutangaza imani tu, subhanallah, idh qamu, pindi waliposimama mbele ya mfalme. Na mtawala alikuwa mtawala jabari, na hii ni sira shekhe. Watawala majabari walianza toka ulimwengu uanze na mpaka leo, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Na maadamu kulipatikana vijana wakasimama msimamo mbele ya watawala majabari, sunna hii itaendelea. Vijana watasimama kwa msimamo mkali mbele ya yoyote, kwa sababu ndio dini. Waliposimama idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardhi, kwa sababu ule mfalme alikuwa atakaabudiwe yeye. Ndugu zanguni, leo katika dunia hii hatuna watu ambao wataka kuabudiwa. Tukisema hivyo huwa tumesema kweli ama tumetukana? Hatukutukana ndugu zanguni, ni inadi tu hili lichiziwa Kenya. Ni inadi lichiziwa Kenya na dunia nzima, kwamba kwa kuna watu tukana watu, kuna watu nini, ma statement tele mpaka Nairobi, kuna watu fulani. Hapana, lazima sisi tuambianeni ukweli jamani. Hakuna chukana ya watu. Kwani hii Qur'ani mchukana nchu ama hunrekibisha mtu jamani? Tueleoneni vizuri. Kisha nyinyi baada ya Mungu, nyinyi ndio mtakuwa wasaidizi wetu baada ya Allah tabaraka wa taala. Usaidizi wa kivipi? Sema hapana, hakuna anayechukana mtu. Ni nchu akiambiwa kweli, kweli hutinda. Na huwa sasa amekita kwenye mila mibaya, akawa hataki kuiata ile mila yake kwa kupata miangaza ya haki. Lakini Qur'ani billahi haintukani mtu. Maana ikikwambia unavofanya si, kisha Qur'ani itakungonga mtu, watole kisa kimoja. Tulikwenda si kisa cha zamani hiko, kisa cha majuzi na majana na miaka iliyopita tu, katika hii dawa yetu kulikwenda kupelekwa ripoti Mombasa huko kwa DC fulani ambaye aliondoka. Hiki nkisa wakia, wala sichuki, na wanaosikia wasikie waelewe ninavyosema. Na hata kana mathala kama kupeleka habari, wapeleke kama tulivyoeleza, kwamba kuwa si mizozo.
kukenda wazee fulani wakasema kwamba kwa huyu shekhe kazi yake ni kutukana watu tu, ameleta tofauti katika miji, miji huwe imeshikana, akiingia yeye hutofautiana watu. Hata hapa pia yani ripoti yake ni kwa kuwa mimi ndio mmekuja kugawanya, na ambao hakuna ilogawanya. Ilogawanya nini jamani? Al-Furqan. Ndivyo sivyo? Si mimi, sisi tuliweka wazi. Sasa tulipoenda kule shekhe, hatari tulivyo sisi Waislamu. Tumefahamiana? Moja kwa moja ikienda hata nikasikizishwa kaseti. Angalia bala. Kasikizishwa kaseti. Nani huyo? Siwezi kusema si mimi na mimi. Na ushaambiwa wewe kwamba kuwa ni mimi. Kaambia ni mimi. Wewe ndio unajifanya kwamba kuwa ni simba. Ah, sikujifanya simba, mimi mwanadamu. Simba uko mwichuno. Tumefahamiana? Hakuna masala ku nini, haki ni haki Sheikh. Haya, ilieleza watu kana watu kwambia hakuna sisi tukani watu. Ehe, kwa na vipi, mbona wazee hawa wamekuja wamekuja kuleta ripoti kwambia hapana. Kamwambia wewe ni Mkristo. Sikilizeni vizuri sana Sheikh. Haya hutendeka kila pahala. Mheshimiwa ni Mkristo? Eh, naam. Kila Jumapili huenda kanisani? Naam, kila Jumapili naenda kanisani. Kaambia sisi siku zote huenda msikitini. Ijumaa ndio Idi yetu, mkusanyiko wetu katika kila wiki. Kamwambia mzee, wakati unapokwenda kwenye kanisa wewe, ukamkuta pasta hutba yake imekuwa kali, anatandika walevi wa bangi, anatandika watu wa madawa ya kulevya, anatandika watu wa miraa. Tumbaku sitaji, si kwao tumbaku, ndomo kwetu taitaja mimi katika mimbari. Sasa akawa anatandika hivyo, uzinifu, mambo ya uhanithi, yote awe anataja pasta katika kanisa, na huku akwambia neno la Mungu lasema hivyo. Je, na hapo hapo katika kanisa kila mmoja ana sifa zake. Wako watu wa rushwa, wako watu wa zinifu, wako watu wa madawa ya kulevya, wako watu wa bangi, wako watu wa nini? Je, watasema ni pasta anawatukana ama neno la Mungu linawarekebisha? Wallahi yule akasema itakuwa neno la Mungu. Kaambia basi kama huko kanisani na huku kwetu msikitini ni hivyo hivyo, ndio Qur'ani yetu, na Qur'ani yetu ni aula kwa hayo kuliko vitabu vyote. Qur'ani ikitafsiriwa na wewe una ila fulani, haki ya Mungu utajikuta kwamba kwa haya yote ndangu. Sikutoka mimi hapa. Sasa utaamua kuinamisha kitu Ijumaa nzima uwe huomba Mungu kukimiwe tu upate salama. Lakini Qur'ani. Sasa ikiwa wewe huvuta bangi, ikiwa wewe huuza bangi, na Qur'ani yaeleza hivyo, itakuwa Qur'ani ya kurekebisha ama Qur'ani ama ni ule khatibu ndiye anakutukana? Billahi ndugu zanguni, huyu alikuwa ni kafiri. Akasema kijana umesema kweli, na ataka hayo watu wote wasikie, hata intelligence ambayo pengine imechukua ina taarifa kamili kuhusu sisi pia isikie. Huyu ambaye alikuwa ni DC akatambia kijana umesema kweli. Si wewe kutukana watu wala si pasta kutukana watu. Neno la Mungu linakurekebisha. Basi aliwazungukia wale wazee, tumekaa hapo wazee kamati nzima peke yangu shehe. Akaambia, "Eh wazee, kijana amesema kweli." Kisha kijana mimi nakwambia endelea na kueneza neno la Mungu. Kisha akazunguka tena akamwambia wazee, "Sikiliza, mimi pasta naenda kwa kanisa. Siku namuona yule pasta iko moto. Na yale maneno anazungumza wote ananilenga mimi. Mimi naachana hiyo kanisa naenda kwa kanisa nyingine. Na wewe ukiona hii kijana maneno yake ni moto, achana nayo msikiti naenda kwa msikiti mwingine." Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuka shekhe. Haki ni haki popote ndugu zangu. Na batili ni batili popote. Na namna watu watakavutilia nguvu ili batili yogele, wallahi taritibikeni. Iko siku watu watachatukiwa, na watu tayari washaanza kuchatukiwa. Kwa sababu kuna nsemo sana sisi usema, sahadi kujogoa mewika, watuala asubuhu na usubuhi imeingia, wastaikadha nasu, na watu wamefanyaje? Watu wameamka. Ale mambo mnayofikiria tayari. Ndugu zanguni, tushikamaneni na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, ambacho kina ukanda mrefu sana, na haya ni machache tu niliyozungumza kwenye kilima kama hiki, na niliyoyaacha billahi alaikum ni mengi sana, tuweza mpaka kukesha hapa, lakini pia sifanyeje yasimalizike. Lakini
muniruhusu tu niweke nanga hapa ili al-akhi aguse Muhammadur Rasulullah na hatamaliza katu, lakini iwe tumetoa mifano tu michache kwenye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na mtu kisha kuchangaza hili atakiwa awe na msimamo gani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo mikali katika dini, athibitishe nyoyo zetu katika dini, atuafikie kwenye barabara ya haki na atuepushe na barabara ya batil, aturuzuku shahada inda al-maut inshallah, na aturuzuku jannatul firdaus inshallah, pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumpenda kwetu kunavostahiki kupendwa na anavotaka yeye kupendwa, ndio tutaweza kumuafiki tupambane na yeye bila kumukhalifu. Aqulu qawli hadha fanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhid ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zote unazifanya ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Sheikh amegusia kwamba kuna maneno watu wasema kwamba hawa hutenganisha watu, hutia vita, la, inayotenganisha watu ni haki na batil. Kwa hivyo la ilaha illallah ilikuja ikapinga batil ambao ni masanamu, watu pia wakagawanyika Maka, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigwa vita na watu wake wa karibu sana. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haki ilimtenganisha yani mtoto na babake ambaye ni ammi yake. Hii ni haki na batil, siku yote haki na batil hazikubaliani, zinapigana vita. Ndio vita vilianza wakati Nabii Allah Nuh alayhi salam mpaka ulimwengu utaisha na itagawanya watu nini, la ilaha illallah, na wanaopinga watakuwa ni vita hii mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo mwisho ni kwamba ila ilallah ina nawaqidh, mambo fulani ambayo mtu akiyafanya huwa amemtoa kwenye la ilallah, na moja ni kwamba ashirku billah, unapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala huwa umevunda na umetoa kwenye la ilallah, na sihr, uchawi. Kwa hivyo ujue Muislamu kwamba unapofanya uchawi na mengine mengi ambayo kwamba yanavunja la ilallah, lakini almuhimu kwa ufupi ni kwamba kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapoenda Muislamu kwenye kaburi, ukaenda ukasujudia kaburi, ukaomba kaburi au mti au binadamu, huwa umevunja la ilallah. Kwa hivyo inshallah sasa hivi tutampisha Sheikh Hassan Ahmed azumzie Muhammad Rasulullah, kwa sababu watu wengi huchanganyikiwa na huchanganya, akachukua haki ya Mwenyezi Mungu akampatia mtume. Kwa hivyo hii la ilallah kuna haki yake, na Sheikh Hassan atazungumzia Muhammad Rasulullah ili ujue nini ya haki ya la ilallah, nini ya haki ya Muhammad Rasulullah. Sheikh Hassan tafadhali. Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا ايها الاخوه الكرام الاحبه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بعد كمشكور الله ناكم تكيا رحمه تميتو كيبنزي جيتو متومي محمد صلى الله عليه وسلم بلا بلا نرجش شكراني كوا كوتوا وقتي wenu huu. Najua wengi inapofika saa 2 wa visa zao zimeanza kuisha, watakana nyumbani haraka, lakini leo mmekubali, na nawaombea udhuru kwa watu wa nyumbani kwamba leo visa iongezwe kidogo, sio? Na manake huko pia kuna umuhimu. Kwa hivyo kule kutoa wakati wenu pia tunawashukuru, na tuwaomba radhi labda kwa swala ya Isha leo tutachelewa kuiswali. Wala si ajabu kwa wanasuna kuchelewa kuswali swala ya Isha, kwani hiyo pia ni katika sunna. Kama ambavyo namshukuru ndugu yangu Sheikh Abu Ahmad kuwa amechukua jukumu kubwa hili la kukadimisha hii mihadhara, na nikihitimisha vile vile Sheikh Ali Bahero kwa mada aliyozungumza. Kwa kweli ni dharura sana watu kulielewa temko hili la la ilaha illallah,
kwa sababu Waarabu wanaokijua Kiarabu, walozaliwa katika jamii ya Kiarabu na walokuwa na fasaha zaidi, wengine wakiwa ni wapenzi wa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wao, lakini lilipokuja la ilaha illallah walikataa. Abu Lahbi ambao leo ndio amekuwa ndiye suna kubwa ya Maulidi, sio? Sisi tukitaja Maulidi usema Abu Lahbi ndiye alianza kusoma nini? Karibu tuseme radhiallahu anhu sayemikuwa. Na husikitisha kwamba tutamfanya Abu Lahbi ndiye dalili ya nini? Manake ikiwa Maulidi suna Abu Lahbi, Abu Lahbi aliambiwa sayasla. Kwa hivyo kila msomaji Maulidi itakuwa sayasla. Hafai kutaja Abu Lahbi na mazazi ya Mtume. Kabisa. Kwanza hayakuthubutu haya. Alafu vile vile si kitu cha kunasibishwa, kwa sababu hakuna kafiri muovu kama Abu Lahbi. Abu Lahbi ndiye kafiri wa pekee katika walompinga Mtume alotajwa kwa jina. Au kuna sura tu Abu Jahli katika Qur'an? Iko. Lakini iko sura tu Abi, sura tu Lahbi ambayo imemtaja sa tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Mtu muovu kabisa. Kwa nini tumtaje kwenye sehemu ambazo tuamini kwamba tuamsherehekea kiumbe mtukufu mtu huyu? Pili, na kuonyesha ukafiri wa Abu Lahbi. Makureshi alipoadhibiwa Mtume, ile sanction kupigwa vita vya kiuchumi, Kureshi Bani Hashim wote wali hisari ya Shaabi Abi Talib ile, walipofungiwa wakawa hawana ruhusa kuuziwa hata chakula. Banu Hashim Muislamu na kafiri wote walifanya nini? Walifungiwa na Mtume kwa miaka mitatu. Katika Bani Hashim alosamehewa hakufungiwa ni Abu Lahbi peke yake. Hii ni sera nawapa mpia leo. Abu Lahbi peke yake, tusomeni jamani kwa ubongo, tusisome kwa ndimi. Abu Lahbi peke yake ndiye ambaye hakuingizwa katika ile adhabu ya kufungiwa uchumi. Lakini Banu Hashim, hata wale ambao hajasilimu, pia walikuwa pamoja na nani? Na Mtume katika hisari ile. Walifungiwa kiuchumi paka wamekula nyasi, wamekula ngozi. Lakini Abu Lahbi kwa kuwa makafiri walimtambua huyu ni wetu kweli kweli, yule walimpa msamaha akawa na wao yuastarehe mjini. Huyu ni mtu kuambiwa alisherehekea Maulidi huyu? Kwa hivyo sisi tunachotakikana ni tuijue kalima ya la ilaha illallah kama alivyoieleza Sheikh kwamba ni kalima mzito. Alipowajia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamwambia mtoto wewe unataka nini wewe? Mbona umetuletea ukorofi? Umeletea ugawanyiko, tumegawanyika, kutugombanisha na watu wetu. Nini tabu yako? Wataka nini tukufanyie? Mtume awaambia antaqulu la ilaha illa Allah tunjikum minan nar. Neno moja tu muliseme la ilaha illa Allah. Si neno rahisi hili? Si wangelisema? Lakini likawa gumu kwa wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida. Vipi? Haiwezekani. Tuna miungu mingi. Tuamini hawa zetu, tuamini makaburi wema, watu wema wetu, makaburi yetu, masanamu yetu, tuamini nini? Hawa wote tuwatupe tumfanye Mungu ni mmoja? Inna hadha la shay'un ujab. Haliwezekani hili. Ilitakuwa ni jambo la kustaajabisha. Walishindwa na hawa ni Makureshi kutemka la ilaha illallah kifasaha, lugha yao. Walishindwa kwa sababu walijua madhumuni yaliyoko ndani ya la ilaha illallah. Ajabu mimi na wewe twaisema la ilaha illallah alafu tuko nje ya madhumuni ya la ilaha illallah. Sasa la ilaha illallah kama ilivyoelezwa, la ilaha illa Allah imemfanya Muislamu awe mzuri kwa kila hali. Kwa sababu la ilaha illa Allah yamfunza Muislamu awe katika msimamo, wajhatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Hanifa muslima. Inamfanya mtu alekeze uso wake kumwangalia Mungu mmoja tu ambaye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Tena
kutekeleza amri ya Mungu huyo peke yake bila ya kuwa na fikra yoyote nyingine. Lengo lake kama tulivyosomewa na shekhe, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo kalima hii ina madhumuni, ina malengo, ni lazima yatimie malengo ya la ilaha illallah. Na kama alivyosema Sheikh, hatuwezi kwa siku moja kuieleza hii kalima yote. Leo tumepewa tofauti na mabadiliko ya ulimwenguni yaliyokuja ni kwa sababu ya kalima hii. Siku nyingine Sheikh atatueleza nini maana halisi ya kalima hii. Siku nyingine atatueleza nguzo ya kalima hii, sharuti za kalima hii. Kalima hii ni kalima kubwa, ikiwa mbingu na ardhi inakuwa nyepesi na kalima hii inanyanyua mbingu na ardhi, ina maana uzito wake ni mkubwa kabisa. Neno linalofuata baada la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadur Rasulullah, unaposema la ilaha, neno la kwanza ni kupinga. La ilaha, hakuna yeyote anayestahiki kuwa mola wa kuabudiwa illallah, isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Muhammadur Rasulullah, Muhammad ndiye mjumbe wa mola huyu anayestahiki kuabudiwa. Kwa hivyo nini linatakikana kwa Muhammad? Ta'atuhu fima amar. Ta'atuhu ni kumtii, fima amar, kila aliloamrisha. Watinabu manaha anhu wazajar, na kuepuka kila alilokataza na kukemea.